Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Anayezungumza ni nani? Maana sasa simu ni nyingi, napokea simu mpaka za watu wengine nashindwa kuelewa ni wakina nani. Mpaka wengine nimewaambia wajitambulishe kwa majina yao. Wewe nazungumza na wewe ni nani sasa mwe? Nani naongea na nani kwani? Umewahi kupokea simu ya Vladimir Putin? Vladimir Putin? Eh. Nilijaribu kumpigia kipindi nipo Zaporizhzhia. Kwa bahati mbaya sana simu yake ikawa inaita, akapokea mdada anaongea lugha ambazo nigongana, sikupata kumuelewa. Mara mwisho nilijaribu kupiga na kaletoa message ya kwamba simu yangu inaweza kalipuka muda wote ule, kwa hiyo nikaacha mazoea na kwani. Nakumbuka Marekani alipiga kwa miaka miwili mfululizo alikuwa anapigia simu Korea Kaskazini, lakini hakuwahi kupokea mpaka hivi ninavyozungumza. Nazungumza na nani umesema? Isaya Benson Mwakilembe. Hapo sasa ndio umejitambulisha. Yeah. Hapo sasa ndio umejitambulisha. Ulikuwa sasa unasemaje mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe? Mimi nipo huko Vietnam, sijaenda lakini nimeenda kifikra na kimawazo. Ndiyo. Kwenye ziara hii ya mtaalamu huyu Vladimirovich Putin baada ya kutoka Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un. Sasa nimesikia huko ametoa onyo kali sana kwa Korea Kusini. Kuwa wakijaribu kufanya ujinga, basi yeye atawaonyesha kuwa ni mjinga zaidi yao. Sasa sijajua ni nini hasa. Wasiji wakafanya ujinga mwalimu. Isaya Benson Mwakilembe, kama ulivyozungumza, taarifa zako zipo katika usahihi huo. Na hii ni baada wanakuambia wasoji ya kwamba chokochoko, basi mchokonoe pweza kwa sababu ya walimwengu hautaweza. Lakini pia tujue hakuna mtu ambaye utakiwi kumess up naye. Hakuna mtu ambaye utakiwi kujichanganya naye. Huyu namzungumzia sio mwingine, namzungumzia ni Vladimir Putin. Amenyooka kama rula, apendi unafiki, hayumbiki, hakukopeshi, anakupa kama ilivyo, utajua mwenyewe unabeba au unapakata. Mwalimu wa neno la Mungu, naomba sasa niende moja kwa moja kwenye kauli hotuba fupi ambayo alizungumza Vladimir Putin akiwa yupo huko mjini Hanoi, Vietnam, taifa ambalo lina uhusiano wa karibu na Urusi kwa kipindi cha miaka 60 kama sio 70, mataifa ambayo kipindi Vietnam iko vitani, basi Urusi ndio walikuwa ndio supplier mkubwa, ndio msambazaji mkubwa wa silaha kuelekea Vietnam, ili na mzwa chiku Vietnam atashinda vita. Na unaambiwa kipindi mwalimu tunakuwa sisi kwa taarifa tulikuwa tunapewa ya kwamba hakuna basi taifa ambalo liko vizuri kwa vita vya ardhini duniani walikuwa ni wa Vietnam. Mpaka movie zikaigizwa, unamkumbuka Stallone Rambo mwenyewe akigiza mpaka movie kwa Vietnam. Unakumbuka wakaleta hiyo Nakumbuka Rafferty Commando. Wanakuja kama nzige. Zile movie wao nazungua zinaelezea historia ya Vietnam ikiwa iko vitani dhidi ya Marekani, na mwisho wa siku basi akashinda. Hata aliyekuwa na supply, anasambaza silaha ndani ya Vietnam huko Hanoi, sio mwingine alikuwa basi Urusi ambao sasa hivi inaendeshwa ama kuongozwa na jeshi la zamani wa KGB nazungumzia Vladimirovich Putin. Sasa Mwakilembe, Vladimir Putin ameionya Korea Kusini itakuwa ikifanya pesa kubwa ikiwa itaipatia Ukraine silaha katika vita dhidi ya Urusi. Mwalimu, utakumbuka kuanzia mwaka 2023 utakumbuka ya kwamba Korea ya Kusini alishawahi kupeleka misaada, alishawahi kupeleka pesa, alishawahi kupeleka vitu kama hivyo na silaha ndogo ndogo. Lakini Vladimir Putin alimuonya Korea Kusini ya kwamba asije akajaribu, asije akathubutu, embu aachane na huo utoto na huo upuuzi na ufaya, kwa sababu itakuja kumtokea mengine, aje kulaumu watu kwamba bora ningemsikiliza mama. Mwalimu wa neno la Mungu, sasa kauli hii imekuja baada ya Urusi kusaini mkataba na Korea ya Kaskazini, mkataba wa kusaidiana kivita, ya kwamba ukivamia Korea Kaskazini ufahamu ya kwamba umemvamia Vladimir Putin, jasua zamani wa KGB, na ukimvamia Urusi ufahamu ya kwamba umemvamia kinuku, mzee wa kutetemesha, mzee wa ndinda, mzee wa makombora, mzee wa mabomu. Kwa hiyo mtazuku ni kwamba muunganiko huu ama utatu huu mtakatifu kati ya Urusi, Korea Kaskazini, China ama Urusi
Korea Kaskazini na Irani umekuwa ni tishio kubwa katika maisha na uwepo wa maslahi ya watu wa magharibi ulimwenguni kote. Sasa mwajiwemu, naomba niendelee kidogo. Sawa, maoni yake yanakuja baada maoni ya Vladimir Putin. Sawa, hayo ni maoni ya Vladimir Putin, na ameyazungumza akiwa pale wapi? Akiwa pale Hanoi. Yeye hamna muda wa kupoteza, yani hapo hapo. Unajua hao wenzetu bwana na intelligence zao. So nakuta rais yuko ziarani huko, si wapi huko, si Korea Kusini, si huko wapi, ziarani huko. Hajui kinachoendelea Tanzania. Hajui kinachoendelea Kenya. Hao wenzetu wakiwa kule wanakuwa kama vile ni copy. Yaani akiwa ndani ya Vietnam, Putin anajua kila kitu kinachoendelea kwa wakati huo. Intelligence yao ni kubwa kuliko kawaida. Walio naomba ni kidogo. Maoni yake yanakuja baada ya Seoul, yani Seoul ni Korea Kusini. Kusema inazingatia uwezekano huo kujibu makubaliano mapya ya Urusi na Korea Kaskazini kusaidiana iwapo kuna uchokozi dhidi ya nchi yoyote ile. Na mwalimu, ni kuongezea kitu kimoja. Hivi ninavyozungumza, baada tu ya Vladimir Putin kusaini mkataba na Korea Kaskazini, wanajeshi wa Korea Kaskazini na Korea Kusini wako mpakani, wanaangaliana kama garibovu, wanaviziana pale. Yaani sasa hivi ni kwamba status na Korea Kaskazini imepata nguvu zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Wanafikiri kupata support na Urusi ni kazi ndogo. Kwa kunge mkono maskini ishi ndogo. Lakini tuwaole hapo waliungwa mkono dunia zima katetemeka. Tuwaole hapo mwili paso. Hakuna mtu eni na dunia zima katetemeka. Mali kule. Nije hapo. Unafikiri kuungwa Urusi? Ukiungwa mkono Urusi, Urusi akikupitisha, akikukubali, basi wewe unapanda juu sana. Yaani wewe ni mtu wa juu sana, sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Sasa amemuunga mkono Korea Kaskazini. Sikiza kiburi lake. Wameanza kuhangaika huko. Sasa nitafikiria vinginevyo. Sasa maana kwamba Korea Kusini anahisi kwamba kwa hatua ambayo Urusi kaifanya kuisaidia kusaini mkataba na Korea Kaskazini, maana ni kwamba yeye ambaye atasaidia Ukraine. Sasa kuna kipindi ambapo Ukraine aliomba silaha nzito nzito kutoka Korea Kusini, akambania kwamba yeye mara nyingi kama Korea Kusini huwa awasupportingi, huwa awauzaji silaha kwa nchi ambazo ziko vitani. Utakumbuka kwamba baadhi ya misaada ya Marekani, pesa ambazo Marekani alikuwa anatoa, anakwenda kununua silaha Korea Kusini na kuzipeleka nchini Ukraine. Kama unakumbuka mwalimu, na Mungu sana. Nakumbuka vizuri sana. Moscow sasa. Moscow. Maamuzi ambayo hayawezi kufurahisha uongozi wa sasa wa Korea Kusini. Ikiwa Korea Kusini itaamua kusambaza silaha kwa Kivu, Bwana Putin aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi. Kiongozi wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang. Kwa ziara ya kifahari Makrembe. Alipewa paka mbwa, alipewa mbwa. Magari na ile gari Makrembe ambayo umeliona, gari ambayo umeliona ambayo anaendesha Vladimir Putin na Kim Jong Un, lile ni gari kutoka Urusi. Vladimir Putin amempa Kim Jong Un gari lingine la pili. Chuma na leo. Ni sawa kuvaa mikanda. Anaendesha gari au kuvaa mikanda Makrembe? Kwa nini ndugu zako wavaa mikanda? Ni hatari kuendesha gari bila kuvaa mikanda. Lakini wale si majasusi. Wewe ni wataalamu wa Kirembo, wala ni wataalamu sio kama huku bongo huku. Sasa Mkirembo iko hivi awali, naomba nirudie hapo kwanza kidogo, sawa? Kiongozi huyu wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang, ambapo alitia saini makubaliano ya ulinzi wa pande zote mbili na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Awali Korea Kusini ilikuwa imelaani makubaliano hayo kama tishio kwa usalama wa taifa lake, na mshauri wa usalama wa taifa Chang Hongjin alisema nchi yake inapanga kutafakari upya suala la msaada wa silaha kwa Ukraine. Maana kwamba sasa kwa sababu Urusi amesaini mkataba wa ulinzi na Korea Kaskazini, maana ni kwamba sasa Korea Kusini kujibu mapigo inakwenda kuisaidia sasa rasmi Ukraine. Kufuatia matamshi hayo, Bwana Putin, jasusi wa zamani wa KGB, mtakatifu wa vita, kulingana Ramadhani Kadlov, ofisi ya rais wa Korea Kusini ilisema Ijumaa kwamba itazingatia chaguo mbalimbali katika kusambaza silaha kwa Ukraine, na misimamo wake utategemea jinsi Urusi itakavyoshughulikia swala hili.
Usisahau maneno la Mungu ya kwamba Korea Kusini ndiko ambako kuna kambi kubwa sana ya kijeshi ya Marekani yenye wanajeshi karibia 28. Maanake ni kwamba anachozungumza Korea Kusini huenda si yeye, huenda anazungumza kwa niaba ya Marekani. Mamlaka pia zinatarajiwa kumwita balozi wa Urusi nchini Korea Kusini ili kumlalamikia. Shirika la habari la Yonhap liliripoti ikinukuu vyanzo vya kidiplomasia ambavyo havikutajwa kwa majina. Kwa Korea Kusini imetoa msaada wa kibinadamu na zana za kijeshi kwa Ukraine. Hadi sasa imekataa kutoa silaha hatari kwa vile ina sera rasmi ya kutozipa vita, kutozipa silaha nchi ambazo ziko vitani. Baadhi ya watu nchini Ukraine wamekuwa wakitumai kuwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang ungeifanya Korea Kusini kufikiria upya mtazamo wake. Wachambuzi walisema hapo awali kwamba Kiev ingetumia ziara ya Bwana Putin huko Pyongyang kuongeza shinikizo zaidi kwa Korea Kusini ili Korea Kusini iweze kupeleka silaha zake za kutosha ndani ya ardhi ya Ukraine ili kuadhibu Urusi kwa hatua yake ya kuunda umoja wa kijeshi, umoja hatari, umoja wa kinyuklia na Pyongyang, ambapo Pyongyang ni mji mtakatifu ndani ya Korea ya Kaskazini. Mwalimu wa neno la Mungu. Naam. Umeona hizo siasa za dunia hizo wanavyocheza? Nimeona. Hivyo ndivyo wanavyocheza wenzetu. Wanatumia fursa. Yaani hivyo ndivyo, hizo ni fursa wanazitumia, wanacheza huko. Yaani hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara ya juzo. Yaani watu wachana na makaratasi. Vladimir Putin yuko ubaoni ameshika chaki. Anawapigia chaki. Watu huko wachana na makaratasi. Chana mwalimu umeandikaje hapo? Hapo Putin umeandikaje hapo? Waachana makaratasi sababu Vladimir Putin ni kiranja na ndio injina na ndio mwalimu wa vita na ndio mtakatifu wa vita duniani. Yeye ndiye ndo anajua mambo. Kwa mwisho siku mwana la Mungu, kama ulivyosikia nilichokwambia hapo ni kwamba Korea Kusini naye kavurugwa. Tunafahamu Korea Kusini ni kibaraka kwa Marekani kwa kipindi kile. Tunafahamu moja ya kambi kubwa zaidi, kambi kubwa duniani, iko Seoul. Kambi kubwa ya kijeshi ya Marekani ipo Korea Kusini. Tunafahamu historia. Korea Kusini ilisaidiwa na Marekani mwaka 1950 mpaka 53 kuvamia ama kupigana vita dhidi ya Korea Kaskazini. Tunafahamu katika historia aliyemsaidia Korea Kusini ni Marekani. Aliyemsaidia Korea Kaskazini alikuwa ni Urusi na China. Kwa hiyo bado historia inatarajia kujirudia na historia imejirudia hivi tunavyozungumza mpaka sasa. Ni wazi kabisa kwamba ni mbembe, ni kimbembe, ngurumbembe, indama yali mwenda. Wameamua wao kwa wao basi kukubaliana, kuto kukubaliana katika ya kwao, wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Mwalimu wa neno la Mungu ita Benson Makilemba, hayo ni machache tu katika ambao umeyasikia ulimwenguni, lakini nikutuje ya kwamba Vladimir Putin na ndugu yake Kim Jong Un ilikuwa ni ziara ya kifahari kuwahi kushuhudiwa ulimwenguni. Wanaenjoy, wanaendesha magari, wanacheza na mbwa, wanafanya hivi na hivi, lakini mchwa siku ni kwamba kilichotushangaza dunia nzima sisi watu wa huku duniani.